baadhi ya trader wanatumia fundamental analysis kufanya uchambuzi kwenye market. Lakini pia baadhi ya trader wanatumia technical analysis kufanya uchambuzi kwenye market. Na wote hawa wako sahihi. Sasa basi, ni njia ipi bora ya kutumia kati ya fundamental analysis au technical analysis? Hakikisha una stick kwenye video mwanzo hadi mwisho ili niweze kukuchambulia njia gani bora ya kutumia wewe kama trader ambaye unaanza kufanya trading ili uweze kupata matokeo mazuri. Na moja kwa moja tutaanza na fundamental analysis. Nini maana ya fundamental analysis? Fundamental analysis hii ina maana kwamba ni pale ambapo trader anatumia economic factors kufanya uchambuzi wa kugundua price itapanda au itashuka. Kumbuka kwamba tunavyo trade Forex ni kama tunawekeza kwenye uchumi wa nchi hiyo ambayo tunakuwa tunaitradia pesa yake. Kwa mfano, kama una trade AUD versus US dollar, ukiwa una trade bullish, it means lazima uwe umeconsider economic factors za Australian dollar. Kwa hiyo utachunguza uchumi wa Australia kama nchi. Utakapoona kwamba uchumi wa Australia kama nchi upo vizuri au unatarajiwa kukaa vizuri siku za usoni, hapo hiyo ndio inaitwa fundamental analysis. Utakapoenda kuibuy Australian dollar, it means umetumia fundamental analysis. Na kwenye fundamental analysis unapokuwa unaangalia uchumi wa nchi fulani, kuna namna nyingi au kuna viashiria vingi vya kugundua kwamba uchumi wa nchi hiyo unakuwa au haukui. Kwa mfano, watu huwa wanaangalia GDP, watu huwa wanaangalia kwa mfano kuna nchi kama Marekani, kuna data ambazo huwa zinatolewa kila Jumatatu ya kila mwezi. Kila Jumatatu ya kwanza ya kila mwezi huwa kuna data inakuwa released ambayo inafahamika kama NFP, non-farmers payroll. Hiyo ni data ambayo inaonyesha jinsi ya watu ambao ajira, yani watu walioajiliwa katika nchi ya Marekani kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo namba inapokuwa kubwa, it means uchumi na wenyewe unakuwa predicted kwamba utakuwa mkubwa, na hivyo watu wataenda kubuy US dollar. Kwa hiyo hiyo ndio fundamental analysis. Unaangalia economic factors za nchi fulani, then unaenda kuiwekezea. Lakini pia kwa upande mwingine tunasema kwamba tunaye sasa technical analysis. Technical analysis. Tuna technical analysis kwa upande mwingine. Sasa nini maana ya technical analysis? Technical analysis ni pale ambapo trader anatumia mbinu za kiteknikali kufanya uchambuzi kwenye market na kugundua kwamba bei itapanda au itashuka. Hapa ndipo tunapokuja kuimplement strategy au technique kama support and resistance, demand and supply, trend line, Fibonacci na vitu vyote vya kitekniko pamoja na indicators zote zinajaa hapa kwenye technical analysis. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni sehemu ambayo trader anatumia ujuzi wa kitekniko kulichambua soko na kugundua kwamba price ya hiyo pair anayotrade itapanda au itashuka, lakini kwa kutumia strategy za kiteknikali kama nilivyokuambia, support and resistance, demand and supply, trend line na vitu vingine vingi nadhani mnaelewa kama traders. Kwa hiyo njia ipi bora? Unaweza kuwa unajiuliza nitumie fundamental au nitumie technical. Jibu langu mimi litakuwa straight to the point. Tumia vyote. Anza na technical kisha njoo verify na fundamental, kwa sababu whatever technical analysis utakayoifanya na prediction zako zitakavyokaa vizuri, news inaweza ikaje karibu hiyo technical yako yote. Kwa hiyo ni vizuri ukaconsider fundamental analysis pia. Fanya technical, ukishaona tayari hii pair iko labda inaenda bearish, then njoo verify kwenye fundamental analysis. Angalia hakuna news yoyote ambayo inaweza ikatoka kwa upande wa hiyo pair na ikasababisha hiyo pair ikaenda tofauti na wewe ulichokitarajia au wewe ulichokipata kwenye technical analysis yako. Kwa hivyo nadhani kwa leo ni hayo tu. Asante sana. Hakikisha una subscribe, share kwa marafiki ili tuendelee kupata elimu ya trading na tuendelee kupata success kwenye trading. God bless your hustle.